Na mtazamaji wa Spruce Online TV, hichi ni kipindi chetu cha Sitosahau, na leo nipo na moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri na walifanya pia vizuri wakati uliopita, na atatuelezea ni kitu gani ambacho hata kama akisahau na atajitambulisha kwa wale ambao pia hawamfahamu. Mimi ni Steven Kamili, basi kuwa nami mwanzo mpaka mwisho. Ya kaka, habari? Salama salama. Ya, ni muda sana tujaonana tangu mara ya mwisho. Vipi, mambo yalienda sawa kabisa? Mungu ni mwema, mambo yako sawa, ndio sababu bado tuko hapa na tumekutana tena. Leo ni kipindi chetu cha Sitosahau, na moja kati ya kitu ambacho hutosahau na katika sanaa yako pia ukikaa unakifikiria unasema kweli hiki sitasahau, ni moja kati ya kitu ambacho kimenikaa kichwani na nitakuwa nasimulia hata watoto wangu pia. Ni kitu gani ambacho kilikutokea katika sanaa na hutosahau? Bwana kaka, mimi nilishawahi kuzikwa nikiwa hai. Ilikuwaje? Ndio mambo ya kujipambania hayo ili kuweza kufanya kitu cha tofauti. Kuna filamu tulitengeneza inaitwa Kaburi Langu. Alafu mwenye kaburi ni mimi. Yaani kama we ukisema nyumba yangu, tafsiri yako ni sehemu ambayo unaishi. Kwa hiyo ile filamu ilikuwa inamhitaji mtu kwamba analala ndani ya kaburi. Sijui unanifahamu? Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho sitakuja kukisahau katika harakati zangu za sanaa. Ilikuwaje mpaka ukazikwa ukiwa hai? Unaweza kutuelezea kidogo? Ile ilikuwa ni kazi, ilikuwa ni filamu inamzungumzia mtu mmoja anaitwa Kaushere. Yaani Kaushere ni mtu ambaye anatoka kwenye familia, maisha yao ni lazima uzikwe kwanza. Alafu ukishazikwa unakaa siku 7, unafukuliwa, ndo unakuwa na kinga na nguvu za kuweza kufanya kitu chochote. Ni maudhui yake ni ya kichawi. Kwa hiyo kitu ambacho sitasahau nilicho ki-experience katika tumbo la ardhi. Kaka, huku chini huku kugumu sana huku, kugumu. Cha kwanza kabisa unaingia kwenye geneza, ulijisikiaje kuingia geneza afu wanafunika kwanza? Tuanzie hapo. Kwanza tangu tunatoka Dar es Salaam kwenda Yombo, ile filamu tulifanya Yombo Bagamoyo. Tangu tunatoka kiukweli sikuwa na furaha kama kazi zingine ambazo huwa